you, Mr. Speaker, and all the backbenchers. Mimi naanza na ile mada yangu yenye mimi nimeleta. Boni Galwale amefanya Kenya sahihi watu wengi awalali. Why? Amejaribu kusema tu wakati walipokuwa meeting Kakamega agreement yao ilikuwa nini? 2032 Bwana William Samoe Ruto alikiri mwenyewe na mdomo yake atakuja kusupport mtu wa western part of Kenya. Na do you know why wakina Jeregei wamekuja wakashield hiyo maneno ili sitoke? Halwala ameitoa mapema. Why? Bado Ruto anahitaji 2027. Na 2027 wanataka bado mtu wa Mulembe, mtu wa Kikuyu wa msupport. So Halwale amejaribu kufunua mapema, lakini hiyo ndio deal. Ndio deal Ruto ako nayo. Ataki kiti kurudi wapi? Central. Na mimi kitu nataka kuambia na ndugu zangu ambao ni Waluya. It is now time mkuwe kitu kimoja ili mkaweze kupewa uongozi. Mali imefika sahi tunaangalia 2027. Hata mimi ningekuwa na uwezo yangu ningewaambia hiyo pesa iende ilipe deni ya China. Hakuna uchaguzi 2027. 2027 ni sisi Ruto. Ruto ya endelea maliza 10 years. Juu mwenyewe anasema kama aliiba mkiwa na government. Sahi yendi yako na government. Mutaweza? So, hiyo ndio swali. 2027, hakuna haja ya kufanya uchaguzi. Na mimi naomba, kama tuna wale wako na uwezo, waambie pesa ya kufanya uchaguzi 2027, iende ilipe deni ya China. Ili sisi tuendeleve, kama ni kuumia, tuumia tu hivyo. Haya, naangalia mambo ya ODM. Ndugu yangu, hii mambo imefanyika ODM, hakuna mahali inaenda. Watu wa Chakaranda tusidanganyane. Hii mambo aje moto aende kwa pili. Itakaa kotini, itasongeshwa. Na what, kama ingezama matunda, speaker wa National Assembly ya Siaya alienda ama hakuenda? Hiyo ndio maswali nitaka mjiulize wakati mnaambiwa hao watu wamekuwa expelled kutoka kwa chama. Hakuna mahali wanaenda. Kama mnataka kuwatoa, mungoje 2027. Ndio mtatoa Jalongo. Lakini sahi kusema mtatoa, hata sahi uchaguzi ya Bungoma imefanyika ya Senate. Hakuna IBC. But sahi mnapiga mdomo, tuende tufanye election. Hakuna uchaguzi itafanyika for now. Hata IBC yenyewe haiko. So, tunataka kusema hivi. Uchaguzi ati wanaacha bwana ODM sio chama yako. Bunge si yako peke yako bwana. Sio chama yako. Una bwana. Kwani wewe umechukua bunge kwa yako? Continue. Wewe huko na viatu na wacha. Kwani umechukua bunge kwa yako? Bwana unajisikia huko kwa flow wewe ongea. Ha? Huko kwa flow wewe ongea. Aya naongea mbaya. Wewe ongea huko kwa flow. Shika. Amani.